أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحباب الرسول الله صلى الله عليه وسلم، مردونغاو هاروما مجالس العلم والذكر نانيمجوكو ردونغا مكاتيجاو تسانجيما زك سلام رحمة نأماني نوسلامة نونرو نزمندليني ni ummatu wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ngare media wa Mwenyezi Mungu namshukuria ye mwenye tawfik ya wafikisha aruma wa mkunti wa he majalis ilmi wa dhikri. Ngasi aruma wa mkunti wane wa hatu wa hele dhihiro ala he Qur'an. Lewenu ngari juhenda na wuna mbabi haruma baadhi za mabade ziparani hao haruma masahiri au zijau hasibabu usuda au zijau hasibabu aini dito rekala mwanadamu, rekala jin au ya shetwani au ija hasibabu ya jini basi au shetani au namru basi ya mwadama ya mdunga ya mjia basi ndugu hamandi hizo sababishao mabwale hamanda yao Mwenyezi Mungu na muhifadhini ya rihifadhi ikao umvawale unu giona baadhi ya wanawashe na baadhi ya wanaume. Yani keja tujika alansiza haruma upande wa hondo wa shibahi au upande wa hondo vibahi. She aglabu ya nyinji yuka ya haruma uanduashi. Nyezi mguna wa hifadhi uanawashi wa kisilam. Nyezi mguna hifadhi uwadzadi wa kisilam. Nyezi mguna hifadhi uwana wa kisilam. Ruwa baba, ruwa jomba, ruwa lunga wa insha Allahu ta'ala ya Rabbana alami. Lewainu ngarjuhena na wahadithi mbabi haruma umlango au haruma isijehatu ya ele zihiro, yani antro parantez, yani jini amure, yani jini ashek. Mwenyezi Mungu na rihifadha suansi pia ka inu mengoni ma haruma ya ilaji lukurani, inu mengoni ma zerongo nziro ya ilaji nziro. Yoti nziro ha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala obonesa. Wala yoti nziro haruma umoji za Mwenyezi subhanahu wa ta'ala. Wala yoti nziro haruma Qur'an na Mwenyezi subhanahu wa ta'ala. Shaze taabu ikawazo parhaniha haruma ye mrikao ngeena umvaunu hawe partinu. Zoka nziro haku. Garbo Mwenyezi insha Allah ta'ala. Mwenye usahili shaze rongo Mwenyezi Mungu ya zirende nyangu uhanza Mwenyezi subhanahu wa ta'ala. Yumkini shia wanama maislam yendongo inu ijiria mwanadamu mraji shangaza yeti rende yeti fana rogo hindi yeti kosa inja kosa yeti ansu inja ansu yeti fana rogo tundizo hata nifanyo rogo zimu yani shini ibtila mizi mngu ya rlauzao siwa ruma wa hahe enga rejo amini, enga rejo subiria, enga rejo mreje wa heju, enga rejo mshukuria, enga rejo mkufuru. Zontipia lejabu zima, karina mkufuru, enga rejo muamini, na singa sijuma muamini, enga rejo mreje, amani namna roko mreje haina usiku, na singa sinayakini kangu jorijibu zeduwa remombao, na yakini, yani sampulsa kangu jorivonisa, oliho harambi ya kanamniombe kamjumjibuni ekanga mduge mwade ndo boniso ye Qur'an ludalao
yani abu kabati shaka tukantipia aruma usuni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama harongo za haruma hadithi zinji au rivumbulia asrari ziji kaunga zijiriwe makatiyanu zambao beishe ya wanafsi rirenge wanru wadunge dunia haku. Shabada audhu billahi mina shaitwani rajim, bismillahi rahmani rahim. Wattabau ma tatru shayatuinu ala mulki Suleimana wa ma kafara Suleimanu walakinna shayatuina kafaru yuallimuna nasa sihara ma yifarrikuna bihi baina almar wa zawjihi. Iyabunu mabahanu liyo usqalaunu ma yufarrikuna bihi baina almar'i wa zawjihi. Aruma ulaugangi kao wa wajiwanu haulaugangi kao ufanyi waku sindungo zenji wana wa Islam endongo ya mandu haruma ugangi wa peu haruma ya maradhi ya peu haruma usikitifu ma yufarrikuna bihi baina almar'i wa zawji. Lumfarikisho wa mrumme na mrumshi yede nungu ya mandu iblisa shetwani nungu wanadamu ntizero hombi ukuifanya dani ma yufarrikuna bihi baina almar'i wa zawji. Iyo shetwani yopu wale gora yopu ishapo shelishafawu mahanike mwana ikao hashindi afarikisha baina mrumme na mrumshi. Miti tafiti na wala wajiuwa, miti tafiti na wala hana tesuala, miti tafiti na wala haliriba, miti tafiti na wala hudu wazi, miti tafiti na wala jau, bahi, eka wala hamjira bakaya, hazinaifanyo sikuwa leo unu, mwishetwani, mwumze watu, da ya lalajido mwambi yao, mze wao, bahi zeno wanafanya lewa inu timanisha baina mrumme na mrumshe. Shetani yujiwiwa yupweke mba hamkaza amba wede mpikau ufanya nrongo muhimu arahano wana hangu pia nwana hangu nerejishla hupi mangaleka yu nrongo nziro akaya eka mrumshe haransiwa mtule fitina abo mabwara menji ajoka parani yao ya nabudu udu motueru wa shetani udu motueru wa shetani ujukoro mishakati huo. Ndrago zinji, ujoka mleo, ujoka uvanai ni ya hundre, ujoka ujende sawazi, nondo mwanidi, agwede la bilangwa shetani, ujoka ujihundra yale haram, sadipa majima. Ya jungu ujoka ujihundra yale haram, ujoka ujihundra yaeshi haram, ujoka ujihundra na tabiyamishu na shiwi, ujoka ujihundra na wana wa haram, ujiko ikao kwa na ujuka na ujua utsujeda mwina tena isaija baada ya ujuka ujihunda na nrongozi nji mbi zinji ikao ngazindao za danganyo umatu wa Kiislamu. Kamdu angalia hunu shetani ndugu ya mwando ya ndugu ifanywa ndani ma yufarrikuna bihi baina almar'i wa zawji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arumwe milango heneka au nisokaya harumwezi hadithi za mtume za kawoni sa harumweni ka utukufu wandola hapo kaya ni mdikao haparisa mdumshe wa Kiislamu hamlola msulihivu mramungu jau zila sifa zivumbulo hama mdumshe ikaha sanji harumweni ka ya Kiislamu ya buwe mru hasa hunru ya mwatiye ya hedini ya narumwa mete rasa yani santimetr ya harumwa emmetr ya nabu hunre senkanti ya santimetr ya buba kisha ni 50, haruma kilo, miligram, usawu parisa, 500 gram. Ya buba kisha, 500 gram. Yani haruma, yedini kahulu la mrumshe, usawu njamanika, yabu usawu parisa, yenusu, usawu zingare, yenusu, yedini. Ya buba kisha, yenusu, yedini, fana muhimu, utahei, ya baki, uzingarendo haruma yenipia. Kamuona wena mnaze, ntavozi liyozi menyawo, zanipia. Alafu shetani rongo ya mano ya farikisha baina mrumme na mrumshi. Kana farikisha baina wandu hawara zanza nao baina wandu kao mwaruma masu. Dikinyume yu watini ya shime, watini ya mvuu hawara, ngezizi ya nro.
awahansi za roho mishizia na mwendelee kawasi tabu na mwendelee sha kaushi yamba walolana kawasi msumbili nsundara shetani ngutambazo akairinga wapara nao ajiri zinji ngapo para ni hao ibada ngapo para ni hao uwana ngapo para ni hao utulivu wa roho ngapo para ni hao umakinifu ngapo para ni hao maisha ngapo para ni hao yani zila rongo mbinziro nziro ngazila wao zende zazo zendongo njema njema ngazijawa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ange ujuma uzanza na uancha thawabu ranzus kwa mbizi hata waje wala duniani hau hata wakoma abu shetani bazi ya mado dabo hamani namne Qur'an arabia wa mtume sallallahu alaihi wasallam ari tashjisha fanye kwa sababu mdole haku na mfanye winze na mdole wa za mahaba wa zayao ba mwanzo maudu za kiyama njenji fakharamu ummatu ham aru wakanyi wenji baada yao na mtawe ndogo za kihamandi hizo neja mandi hizo yani mtumengu shajinsho hata mtumene hatu haditha mzaka yao andu wararu lathimu wa saidilo ye wa mungoni mwanda ruwaru wao demrikao harumu wararu wao demrikao wanzi alole na mumsaidie tika mumpate na mumsaidie mumrengezi zi hata ya shindi anjaru manika na neka angal mufukara sena na mumsaidi hata ya hundeba utajiri wakibida damu ya shidea ya enshi ya timenthu ya yosha sisi alhamdulillah soa kumore mbabu yosi kari iji sisiro upata mru rimta mamalene rimsindi ha bada ya bo haya njondo lani sena kakare mrihiza rimru mshiri watama problem hata waji hundu hula na hunu hata uwamana harafusi na doshe meza wani mwana katindo lani vwotinema zetuani majini isha wasinema zetu ni majini nize usuda shasi wasi yani alhamdulillah rabbil alamin bizim natul hifadhi illa ma rahmallahu badu mizim gambara ya sha soti piani yani ndugu tuanza mashaka unu kaswari hiza na ila mungu ni medini shaima nizo pia shetani katubana fasa kangu jokando wa ili watanganya wazima abweze fikira na jokanzima ujoka jafami bada ya mwendo mzima umtangu wazima nizo pia baada ya mwanzo thawabu umpemba hindru umlemba hindru mundu hazini ya rejei ya rengezele daho ya msikulie ya msaidie zopezo ajiri ikao mwanadamu lazima utasajo juha rango siku ya mbizi wa hata je uhonde yenye senji ya ama ibada hapo bas fadhila ngatsongoenda kujohamba za sana hata uko johambo wakati kao haza yangu hamso ya ibada kujambwe mtu mmoja katabalisha ulaja ibada kujohamba ndio hamandizo ibada zinji mwanadamu azihundrao inde mana kashetani ngutsabuo mala ni munhu haku hadisi na ngusibio wala wanru kaona mfanye zina ngozo mwatawa subhanallah la hawla subhanallah wala hawla wala quwwata illa billah kojo haba tena mwanadamu ya njia haruma ibada kojo haba kangu swali kojo haba ka wanru waja baada ya kutoa swali shangu respect Mwenyezi Mungu Mwenyezi bakaya utisengelo msirini utikomie msuhafu utifunge sumu uti baada ya Mungu respect ze amri za Mwenyezi Mungu harmansun sana masufukare Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngumanisha thawabu ola mwana msuhatu wa Kiislamu ya baligh yani baada ya respect Mwenyezi Mungu harumaze tusiraka kuna ujua uswali kuna ujua utingla msiri kuna ujua kamsirini kuna ujua usoma kuna ujua Qur'an na mnaila kuna ujua ndogo tezi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna ujua endelewa kuna ujua shango jopi hango jojo na istighfara mjana sha holi wangu respect Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu ngumanisha thawabu ikao katonsho mrumme ngwanisho wewe wa ndola wa haja tumi haja utofunga hau respect Mwenyezi Mungu utoe swali hau respect Mwenyezi Mungu wajizingararo ngwa thawabu yani kutina wakati wa bure kujohaba kanga wa mandola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu songo kuje na mnae bae shetani ngusimbuho shetani ngutabiho lazima rifanyeni zofanya tarifa za zangu wapi jana rone sambabi haruma ezero ikao zouka ya haruma mwanamme na mwanamshe ekawende walulana haruma zenu kanga sparani hao ya rika uonesa zila rogoka uzo sababisha de zila alam de zenroso zila taratibu rokozi zama ili mwanada majijue kange mwade saila ujurambuwa inamna liyo baada yabo yajiwa nukaya kabati mdu joni wonesa kati Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala
wala kabati dalau joni fai kasi de Qur'an Mwenyezi Mungu sailenge jehunde madala manroji nayo saidi yamu jehundo rejo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala baishe twani yo kasa unjia yo tianroso zinji haruma lezayo hautia trouble haruma e haruma wakati heze ya daura sharia wakati wanroko huja unono kalando unono yo jazi fanya trouble gas jaule o maduka kazija baada ya bozi fanya miezi miwili miraru kazija baada ufanya hata mwaha mahamili zijasukuzima au zijale o maulu zikazi kasuja kutuna taalama tumbili nsunda aru ntunea kasuja tena baada bozi yani kasina wakati esikla imenye ha ketu janormal subhanallah kartu mungu wa mbikao nguwa planishao nguwa leze perili au nguwa ramoze sindano au zila uzilando mbikao zo sababishi kemru kazaya kartu mba wao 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 wanora jina wao ma doktor wao wao ambia kaya mkinisha zile glezao kakazi janu rumali mkinisha kazi janga gajuja hawinji mkinishia zo muhuja shaka zi jao mkabujo kando oso jana jao wao kartu wa fungu wao watu jawa kakonde kina roo wade mbudamanda yano wao wajita wado maksudu wao wajita wado maksudu al muhim mungu ni mazi nongi kao zounga vupara na nroso haruma ula wakati kao zeregilinga zijao nroso tezi ilavu kama utuwashu mashamro chatula zihoni wakazi washo dena mna uhisi u haruma hombani ula waleze trompu hau ula haruma idamu ina mnero hawa niyo kuduka ina mnaila dalili wisoka yaho madani hula ngabu mro adui valim ya kansu madani hula ulo juma utso fanya zahabari mbizila na wamjuwao zo kaleteza masahiri imajina kula hau hajangu rakanga na problemu ziparani hao arumale zayo wamloka katuzaya hau ngutso mweni wakati hau istihadha yani damu kimangafu na rawao nazifu damu tungo usiha bada ifanya tukuna sana ikunti nyama tukuna sana ngetungo henda ketuzia yani damu ya hivi si damu ya hivi hivi nge hisao bada wu damu nge kontinye unahenda yu si damu kawa nge navushe wala si damu kawa nge na mkudi wala si damu kawa nge na ma ili amne fiki ya suemesa andu wa made zila wajuao si muhimu li zidetai hakuwa kwa kute zila banu kipiongo wenji wazi juao yani ketina alama harumazi alama za uoni sakawe nge na hivi shangi nge hamamru na damu ya mtasimu haumri ya tinzia ndrungu hamandi izo zonga zosiliu haruma wanadamu Allah bismillah bismillah habsun habsu hajana yabis wa shabi qabis radatu aina al-aina alayhim radatu hikdan hakda alayhim radatu sahra sahra alayhim wa iyaqadu alladhina kafaru wa yuzliquna qabi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikru lil'alamin fallahu khayrun hafizan wa huwa arhamur rahimin lahum aqibat min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun وحفظا من كل شيطان مارد وجعلنا السماء سقفا محفوظا ان ربي على كل شيء حفيظ امهم رونغو حمدابان او رونغو حمدازيل رابوسيديبان يين بهان ركاو جارنجي هاروما جين اموريز ارغو ميزين ان شاء الله سبحانه وتعالى رندها امان رندها سلام او انزها ميزيم Aswa ntipia, riwafiqia ni harumeza khe, miezi mga jalo mkwansi hunu ke mkwansi wa khe, miezi mga rahifadhu nada mwanzeze rohombi, miezi mga rahifadhu nada mwanzeze husuda, miezi mga rahifadhu nada mwanze matuyampeu, miezi mga riponesha nada mkawo huwa wana ufrika lombu wa khere, wala fomi wa hamu miwe hao mro, miezi mga riponesha nasha Allah rahifadhu hanza rabba labin, enu jubala shari nato nasichu mdeje wae, enu jubala husuda nato mdeje wae, eni jubala makri, netumreje iwae, eni jubala rongo tundi izo, ikawo mnyezi mgu yohi wanizo, ngazidhuro wanada maislamu wa rasi ranyi, mnyezi mgu nazendisi hule nasi, jazendisi hule nanyi, mnyezi mga jale zuwareje wanizo, wasina hata, wenjeza wabunguza, holiho wadhumeni mshare, anta hawa rabbal amin, Allahumma amin, amin, amin. Yumkini shiha zirongo rambao wanle weinu wuparani anrogo zinshi wanama maislamu kao zo sababisha ijina ashikinu wu sababisha madhara menji kao nga parani hao wanama maislamu imadhara kao yuparani ha haku ka yotsengeza zirongo zini wallahi madhara menji ikawo kanashudari ya wazi ya kamizimu kanashudari ya wazi imadhara kao nga parani hao harumaze rongo zini wallahi mizimu wa hiru chukarifafu
ngo jogunda kaya hamwe madhara ya parani hamwe zinongo zinu dumzilehani huwa henza haya ngabo hakim ngabo mbikao ngabo sterile bose afikale hilo ngabo sterile ngabo uwade kao mwanda mkatuzaya yani uhutajiao doktor yani yendafanyiza analizi yafanyize eko yafanyijao afu doktor angalia rukaya ngaona problema thalano problemu hindi atuongeza utuzaya ka doktor wende wafanza na ngozi waono mathalani jumkinisha ke Trump iwehe au jumkisha kangwe na ngona mbade au jumkisha kangwe na feli au jumkisha kangwe na yani gonsamivu au jumkisha kangwe na baridi au jumkisha kangwe na yani yojole tabibu haza na ngozi hizo mathalani mfano mwanroma malizo wenye hizo ngazi wao e ka doktor haono hasabe ni shia no wale mathalani namna hiyo mwaboka haonga wao mikrobu zilio yani wakati ye maji yavi randu yanji aromwe kanali yani ye wasuli bale mikrobu ilange lao imajia la badawe ketushida wasuli mnizi mga jala pasara ustabu ustarabungo na mvu mgu wabokanga na timu duatie wana isho shari ya shindwaji isho shari za kislamu ihansi mipanga ngabu kanuni za kislamu zihansi baina mdume na mdume shalulana ngamjujo uvira nizifani fulani na fulani fulani yesi bandara liwelewe yu nishazo ze kupangizo alhamdulillah uundrongo hamandi izo ikawa ndaha doktweri kujazi yake kuzungua kenawzi yake kusume Qur'ani wa Rumia shaizu nga zutajia wa doktori na maspisalize kao, maspisalisti kao wa juwa ya nungwa hiyo, wa ufande dala misha Allah, tawaswili, hunde mwana, hunde bahati njema, urohezi mabade, hunde unono. Izu ngezona nilipia. Ngawe inu, akim, iparani hao, yani sterile, iparani hao, haruma masil jini, yani jini ya hunjia, rekai njia hausuna, rekai njia adito, rekai njia hamasahiri, hawi huo nuhujiwani yo, hawi hui taabi isha mathalani keja ketuo na yeye katujua kabla humtaabi, kuja kawumona, yani janga zeli vedia, hau, usababi isha ikansi nge, ngefanzi ilazo pia, iyo yo kansi haruma, elezayo wakati, hawi kati uonze, hawi kati umelezayo, na ufanya nunga mandi izo, ayi kalite, hawi nziye tukonsi pia njia umuhimu, njia nge utabisha umeleza, iyo nge utajiao, ilaji le Qur'an le Karim yo kaunda doktore doktore kaone tabaka nga omnono kutina hata problemu ngona mayenga wena eza parigi zonjema inzagi wonjema mdumena aje mdumende mangaliwa mdumenga na kusata problemu mdumenga anga hashiri mdumshenga hashiri yani wakati wonge la dhimure jema Qur'an ye wakati hindini kwezi yo jo mwezi subhanahu wa ta'ala le mbanu nga repete mungu Bofa bale la Allah namna wanawe tretimanga jironga mwezi minga mwezi mili mwezi miraru mina mitano mfumo mzima yo ujo mwezi subhanahu wa taala so finally la lao ateni wakati mwezi subhanahu wa taala jo ni kaunono ateni wakati kao mwezi subhanahu wa taala ya jogu bulia ye milango ya rehma ya he mwana ngujo kuja inshallah taala au wakati kao mwezi ngujo utoa ze parasiti uziona uzieshi uneze tabu zipia yo ujo ndo mwezi shado tukaya mabadi amanda ya anu khaswa tandairi Hino, na jini toyara, na jini weu hao, zinu wakati waka, yetiratima yurenga wakati mwinji. Khaswa ta, yurenga wakati mwinji. Na jionese mwanada muwae, ekango wana manamisha umanzao. Yani, wambla kutumlola. Hao, mrumishi waka umanza. Hao, mrumi waka umanza. Mwajamu wa farqiyana, hao matambaziwa, jahuna naimu. Na ungu mwanzo ina mna kwa minister wa kirini mbrenzi. Beshe njoo utinzwa, beshe njoo uwa. Beshe njoo utinzwa, beshe njoo fumwa. Yani, mbrenzi mwana wangu baku jamba sangu juu angamizo. Mwaku baka nanangamiziwa na chamisa mbrenzi. Yani, ndo wama nizo. Kuju hamba, bayo sawa, na jiri kawo, ijibani, hawi, ndo kuzudwa jina, isababisha mbrenzi zao, mwabu no, wei wahangu, wei wahangu, wei wahangu. Hadi waza kaya ye haumba, ngena onro shahe, ngena partiyahe, kanadjua shina, naluluanruwa wangu, wahe sisi kanadjua, nizi mga haumbe na mnai. Abonu kwa mandi izonga nzao jitihadi, sibahe kwa mandi izonga nzao shibira, na uba mnyezi mu subhana wa ta'ala, Allahumma na mnaijibwe. Yani nga nzao na mnaijibwe, yani uombe mnyezi mu na mnaijibwe. Yani uombe mnyezi mu, fanyeze duwa, fanye jau, kumsulihifu, kejuma, wa, inshallah. Yo sababisha tena, ijini inu kasi njiyo zibani hama sahira manda ya nafanyo, nga dozi wone zitatibizao, shangato sao, yo sababisha, yo menyandola. Mkwisha wanawasha kwa lolo ni wakati wa jundu la kesutimu mwanamme haungu tawaya lole ni sayandu la ya panga ya kesunda usoni hau mwanamche ni namna insa sayandu la kesunda usoni hata angapa duwazi wao kabala unga uduniani ni wala ungu wa sapeo ungu wa jisao una tabia njema una jawa
Yusuf bisha ngomandizo tatwili ziwaj yo menya ndo zandola yo yo jatena bo paraniha mfungwa amanda ndo kabla watu lokodi yo mkinishia ejini uyo ilo bala wa masheria la kauha yafanya ngo zonji na isungwa jina amurezi yani reka amure reka amurezi kajina kendrume kajina kendrushe ge mwanze mdwala yo ndai hata wakati ibaya ye mdumeke kashinda endele mdumshe hawi ibaye mdumsheke kashindi ya kana ndo kwa maana hamwe mdumme yani zo parani woka uziro kwa maana hiyo ama ndo kwa hamani hizo jamani hizo izunga za parani mtu pia huo wakati huo hamwe e partino ngiona ze symbol za hazo ya alama hi fulani alama fulani alama fulani hiyo ndo ateji ninu hiyo hawi jinini kai kansa mwele zayo ndo kwa maana zinse na yosi sababisha nazifu damu mwanamshi atsuko juma kosa damu kitsu yetungosi yangetungosi ya wakati na iyo ngeneze taratibu za hazo ngene ilaji hayo tena na mangalie namna ndogo nzima ibala ndogo za timiza uwaza milango kana mwangu mzima kuna ngone za nguza fata jeti yo za mwangu ni ma ngabu za alama za uonise jina ashika ngabu ya ilaji ngabu za taratibu za hazo ntipia jina ashika tena jina amureza au yuhanzao au yuhanzomra yo sababisha yo tsongeza tena kembro kazaya yo sababisha kembro kazaya sheke kudra mnyezi mungu yamba ngujo she aghlabu ya hayo kina ushida wanene kudra mnyezi mungu mnyezi mungu kaza mungu zijao sha yo zia tena ya jini yenu yoshida ifanya rongo wa masariyanu kema ndamu kazaya yo tena yo zia kema na mshe na mwaname kwa shidi waende lana beshenge na mvu beshenge na jao ya yoshida izia يوزي يكيم بركا لولا هاكي هلولا ميزي نار حفاظي ومحفاظين وانا ماما اسلام وانا في محمد صلى الله عليه وسلم زي كالتين جزو زينج إغا مشيليا وكام في محمد صلى الله عليه وسلم وكايا مونغوني ما ومو عجيزة مونغوني ما إرسالة بنا في محمد صلى الله عليه وسلم زي رغوزين مطومي هزي هزامبا غسنا ما هسيكلي سيكلي نسيكلي مطومي هزامبا Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kaya heni wakati mwanadamu yendao yatweze nguo zake na jisitiri haramwe macho ya hema jini na mazitoa akaongwa rio nao uone zile kabila zao sikarsuaona yani wao yo miezi asabila miezi ngongwa rio nao na wale zile kabila zao shasi sikarsuaona zio mungu mwezi sita miezi subhanahu wa ta'ala wallah Nebanu mtikane fikirami mbaba kayaba nima jini wanu wanu wai wanu jana Ngabu maisilamu Manata kama jini wasilimu wakatuwa mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sahaba Mwishi wakati kawa mtu mea ya unsotu kumaka ya roha wanda Yathrib Madina Yende ya saa enda wa sahi wanupe ulo mfulelebo wa mdrema Yani wa mfulelebo hata roha damu hata nubahi ya kaurejei Bada rejeu ya roha maka ya roha madina ya jao Ajatonziani Mwishia إذ سمع نفر من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا متوم صلى الله عليه وسلم هامبيا ولا صحابة دعانا بكهما بياو متوم عن جبهة بالا أكو فني دعوة وانا دام هرم أمين ومدونغ مكة ورم أمين ورسولنا تون ومرسول تون ومبايا يا فريق نمدومش بعد أول ما دام راسان ودام فللاوي غوجو نجزم سبحانه وتعالى أمبليه نفر من الجن يعني كومانيو بيه لما جيني هيدي بارا مطلوبة صلى الله عليه وسلم هيدي ها هوا بارا مدعوة ومأميني بعد ورجي وبس ريشية استمعون لكم فلما أضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قوم منذرين وقت ويشية إمير أنقوزة بنا مطلوبة محمد صلى الله عليه وسلم يرسالة ويشية كإزواجة واجاشيو إكاو همان دي شافشة وسيدنا موسى بعد يابو وأميني wa ruhabana wasilu aslamu kaumu ya hao wende wakubalighisha wanada muharaya hunu haraya majinu shia warejea harumaze nafaru minal jini yastamiuna alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yaday yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu Namangali waroha bala wakubalighisha ya bomra sio fikiri kama ni majini pa makafiri wa majini na majini maswahaba
مشي حديث يا غرمي كابو المرجان شي شبال لي زي استوار زي ماجيني شبال لي زي كابو المرجان يعني شي شبال زي بويم زي ماجيني ما صحابه زي ماجيني يا كونسبيا نو ماليزو يعني يعني وكاو صحابه يكو سؤالي بعد يابو ولا شي سبام زي ماجام لو دام رغو سؤالي بعد يابو ويا سؤالو بالا ولا شي هما هندو شي شي دي ساولا ولا كان دجا بكا كانتي بابو امشيريا امشيريا بالا بقول لها كانتي بابو اتي ميزا وكايا ndudu fanya tasu kwa sikuwa huu nungabu majini misilamu. Ikawa wakawienshi wakata wa mtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallamu wa silimu. Gara yenshiwa sinawa. Ya huu dalilu kaya mungabu majini misilamu. Ngabu majini misilamu wa ansiu. Ngabu majini makafiri. Ngabu majini kawa kwa sami dini. Amandi namne misilamu aliyo. Ya ndi umda sufikiri. Ikawa panungu wa nukwa wa sallamu. Nao ngabu majini wa heji huu. Ngabu majini wa heji. Ngabu swaliu. Ngabu msirini. Ngabu cha. Pia kwa. Namne. Mwishia kawa ngabu mdu kati sohaba. Ngabu mdu kawa. Ya kuyeshi Madina au Makka mtashidaru shamfikiri ke qiswa ijiri akauroha wakati dhuhuri baada ya ruhuna mnainu wakakungumanyo la majini kao wakauroha wanda majihadi waparsi mrula bala wa mrengi wa mbalia ah wenda majihadi hao wana ta waswili ujavala waelimisha wakaujua waramrimisha bakaya ngwanzo rejaba nzuri jihabe funye matso wa mreje za bala manuka wa mvuru yani izo qiswa zili armeze ya longa wandoka wandoka makazondrabu ngabadwa bakazo kweli ngabadujao shanga uzikiswa yani mwishia emrukao ya kauroha da Baghdad yende ya wani ndiye afanya biashara ya njia rumale ya pasaje jumba kaya amando nilale katika kulala bakale jumba la jumba la hurabu ya bahiri ambaye namni ajinala bakaya sinao sila ndege dhama nao ina lavala social umfu ina lavala tufa haba mimi ngama himamyezi subhanahu wa taala anjaba la halala baada ya lala masiri ya jaba da watu na mtabala matu ya mro, ya ni mrubudu, matu mro nga jao, hali susumi atil kursi, vahe wala ngusumi atil kursi, hawasili wala ya udhu wa hifidhuhuma wa huwa la alii la azim, wala jini kajashida ya wala ya udhu wa hifidhuhuma wa huwa la alii la azim, harepeti harepeti bala, mnyezi mba mtiba na mro. Yani, hawasili wa utasiwa juha, ahundile gaba wa mweze nkote, eze kote kote bala, nani. Yani, ahu nukusu. Bahi aramwandia usena abaka wakamdu sena ya roha moshe sima abaka yo mwanadamu oji bami mwanadamu abeza jirinda bali daholinu wendi sawa jandu wanu waasu mwezi Mungu kiswa rojina wajawandu waasu mwezi Mungu sisi rotu juha bani ruwangamiza akangwa waasu mwezi Mungu bali wonga shanga yao wana ona mdu ah nukamadi za wonga wanu mesila wonga wanu mamini nga wanu za kwe jina mna nina vliyo yani mbrachu shangaya mbrachu kana ruho mbikaba na mwema kafira mankaja nga mesila bayi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anguroneso wana muslimu bakaya namjisitiri ema namjisitiri ze wazisani namna hanye baina he ema to yaho ema jini tumina hamba za bani yairi ekamru mru islamu hende wakati ngwando twengu ya hahe bahi nabe enamnai bismillah بسم الله الذي لا إله إلا هو يمكن بدأ رمية هبنا مجسّتير زي وزّهاني بينها نيوان نيوان رجينا كاو هو مناوني نيكم سوونا هنا من دم جوكو مجسّتير زي وزّهاني إكان كم سوّزن هو نما بسم الله الذي لا إله إلا هو الحمد لله فزيا كاتو هو نما كتو مونا ما كاتو هو إيوازيا akamke shawo na usudi subhanallah namngalie namna mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawahu ibn sunni izinna hifadha muhifadha inshallah mtu sallallahu alaihi wasallam abukaya ikama nada mungu jangali yo harma hadithi ya rengwa ni ali ziradza mwezi mwendele anan nabiy sallallahu alaihi wasallam arabina mnaino ikakaya en wakati jangali yo harma udo yab alhamdulillah yohibida mnyezi mgu subhana wa ta'ala. Haabisa mnyezi mgu ikao. Hamade namna. Wanrengeza humumbishi wa hangu. Yenrengeze lebumbwa la hangu. Enu wakata jengalia namna hii. Ngalia namna kuhamidi. Hakuhamida mnyezi mgu subhana wa ta'ala. Mwenye muhimidi ya huhibida mnyezi mgu ikao. Hida mumba ya mnikasuranje. Mabaya wakata jengalia wa maudowa. Yohabe namna hii. Yobo mnyezi mgu. Hamade namna wanrengeza umbisho wa hangwa numba. Ebo mnyezi mungu. Yenrengeze lebumba. Yani
Noge kao wajangala na inu. Usijo takabar. Wajangala bekabar mwe mamuji. Satipangilandu kamina njilenje. Mangamina mbuanje. Mangamina jao. Mangamina jao. Yani. Ndushu kwa mnyezi mungu. Hibri mnyezi mungu waliho. Hauhuumbu na sulanje wangu jangalio kama umema. Bada ya abu. Wambe mnyezi mungu haoni keguba jema. Na tabia njema. Waliho haoni kasulanje. Sijo kana zikajala hao. Ha. Mnyezi mungu na rifadhi ya mkifadhi ni insha Allahu ta'ala rabbalami. Mnyezi mungu na kwenye insha Allah. Izo pia mtume mungu lusomesho. Ikaho desa nango ngoendelee mdu mshe wakati ondelee mdu mshe hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vumbula maadhkari Imam an-Nawawi habumu wangu ikao kamru hajangu ndelee mdu mshe wae lazima mnabeza ngozi habari Mtume sallallahu alaihi wasallam nabii ikanga bumzima harumani au ngabu mzima harumani ngonze iende atekeleze ze haja za ila ibada ni shijihadi usimwe mdu mshe wae nabii bismillah Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana ngesa ila njamu haziyai wakati huo shetani nguvu dingo nguvu sonyo ngena majito ule mio hawezo pia ketu hanza unike shetani mvu ya unje ya kensi ya mdumishi waho lezayo ya tema jiamro yao ya tema sairi yao ya lezayo Yefi jouloni yonzi pia mkisha mduradiwaza sha yemdu msheba wakana imani. Uwezo beka bismillah Allahumma jad. Heni mzima ujuhamba isa ikithaya. Heni mzima ujuhamba yekade mdu mshede yamba isa itosheleziza. Eke mdu mede yamba isa itosheleziza. Yavuka wambu wa hili yavu yu amana la yonur ala nur. Banda yavu shetani kana ushinda ya jie mwana ujukazola yavu. Ema jajukoro hoi babani yavu. Yajukosa nyuma hili. Ngajo maji matoharifu. Sibahi shetani katutanga hata. Gina dhimu lijifadhi ndo wa nama maislamu wa zantumu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zenu wazinu, zomki nishiha buwana shohangu, buwa dadza hangu, buwa wanraume, buwa baba, buwa jomba. Yomki nishiha zenu wazinu zinjia mru hasibabu, masahiri. Masahiri, ngafanyilu wao ili usilihe mru. Ye mru atuparujendeli wa ni mru, atuparujolala na mru mekati ndawe. Hawe mbaba ni mzadi wasilihe mwana hawe atijoparo lifanya tabi ambi. Mizina kwenye shari. Musaji yafe. Mbaba na ndazi wafe basi. Mwana oleki kalula wasi. Shabu basi utukolua ni jini. Subhanallah. Imkinishia sena. Ufanye masahiri. Yala pia. Humta kodi. Hau umfanye masahiri. Kao ya hum. Ya utuenge zao. Ya luhanza haku. Yani nguanzo wengeze dozi. Yani yaduha nzata kama mjufumu wa naudhu billa min thalika upia haramu. Hala fele masahiri yala, hali sahiri lafanyi wangalibali ya ujini. Chene, ujini. Inei kansi, vala, bali ya kansi, yone mwana mshuwa ulahina mnaijiwa kwa labda damsilihe ya tikewa la dumbirliya. Bada ya hamunogu jisu, hamwani ili kwezi. Wanzoki wahi. Awasa taguba kwezi. Haini mwana mjunda jivala kubaya. Shanga mwando suwele wangu. I mwana mshia ujo fanya zina. Njabada fanya zina. Yojo kaniza nungo zinu. Katula ni mrume mgu tabiho. Shaya ujo fanya zina. Aka. Shetani kujo mruhusi ya fanyi tabi ya ambi ya fanyi zina. Fanyi jau. Kana wakana problem. Kujo sante ya kujo nungo zipia. Shaya kange dene mrume wahe wa kisharia. Hawe mtu mshu wa kisharia katu hisi ndoko mandizo utagabu mashaka ngezo hansu pia. Yena hula ngazi mkinisha hao. Hakao shetani ye mtu. Ha ufisidifu. Yenga mufisidifu. Habu kana mzea mufisidifu. Shahu nungawe ibada. Ngawe akhlaki. Ngawe sitara. Ngawe jau. Ngawe fadhila. Ngawe jihadi. Ngawe habaya hulu. Hula ngawe majito. Ngawe rohombi. Ngawe utabiyambi. Ngawe maaswi. Ngawe jau. Narende kwezi. Paswe wanderlunga wanzo wanderlunga ni na eo njia mungu. Eshilema tujua baka. Wanu kwe hawa. Subhanallah. Halafela masahiri ya fanyiwa. Ulamri ya kula nda bala kansi. Hende habadiliha. Hasungwangu mwanzo ula manamishe ula. Hawa ula manamishe ya silimdu mewahe. Ya tuparojo. Ya tuparojo. Vukuru manamishe kasindae. Zunga tijiriu. Simambia ni kaya. Ngabukao ngwa sumao mamwe majanza hao wazingare wa andruze kula mahalani watu simezidwa zao haomu nasiuha
de wala wangu tu msomila na mvuzilia hola mwe ya feri baada yao katuhisi hau uondwa jina waramwe zedua Mwenyezi Mungu atuhifadhi uende warenge maji ya maji ya ina wayakatibia wanjumisha nani nezeshabu wazikatibia ngwa juma rumia hula nofanya hula pia imagine la kanzi mrumende bas atifikiri mtu kasinda subhanallah wa na'udhu billahi min dhalika ndo kama ndizo samahani kangara ngondo kwa oka just like rizambe shangara nganzo ndamwa juu ndo kama ndizo ka zila zo sinjema parce que jom kishi manzano wa bekaya inda tsa maji fulani inda faida lo fulani inda fulani fulani afrika ze ndo zo zija mndo mangu juanza ku kana wana mndo mshe kasinda we kana wana jao kana jao na bala ngu fanyo mungu fanyo sabu wada hena ma mazetwani na ukafi na ushiriki baada wa haja mfungu baada yawe sababisha Alafu ije tsongezayo la mrumme tena katudho ni katona mana mshe katinda e hate mrumme yafe ya mrumme ba katukira lore katunda lore hawali mala johenda basi mtongo para na ibu basi dakika nzima zis ala mrumme enda ula ze rogo za katima ki hana ula mtongo muyenga hino wakati nwa yani na mangalia rogo hamandizo zilo nziro hamandizo Allah la mdibu shirk na dhulma na ukhasarifu na uhikidifu na wigina tahabu na mashaka na hata mwana damu hayamvi arhe jaja gawaroto uzamba zo kweli shango mwana damu hayamvi haswele za nongozi kwa cho uzamba iwaza miyondo zisirugo za hamba zisirugo za hamba Allah yungu jukambia mdazahe kana ujua yungu jukambia mbabahe kana kaujua yungu jukambia mwanamshuahe kana kaujua yungu jukambia manzani kana kaujua yungu jukambia aje zarugozilazi mkalansi zarwanulata mahamini mahamiraru mahamine karjua garafanya oje ngalia mnyezimbu na wabe shibra mnyezimbu na wabe imani mnyezimbu na wabe na wajalie milango ya uharaki fisha dhema kwa dena lao shanga wakao wajoba hatu nga wabeba hatu nga wadza hatu nga wana shatu pia wafu ni mabade yanu kwa jakawi ya jua shawa stahamilia kwa stahamilia kama simu ndo kaujua hondani wala lao kama simu ndo kaujua kwa kaujindrongo hao kaujindrongo kama simu ndo kaujua kwa kaujindrongo fulani hao kaujindrongo fulani shahe ni mbra kana sitara wallahi la azim na mangali asuila mndu mshemwe na mndu baba mwema wa na mndu mwema Zenongozo zika wabirili ya kabatimbra kaujua Ni mzaze, ni mbaba, ni manzani Ni manzani wa mbrume, ni mwanu manzani mbrume Kabatimbra kaujua yani Wafunizo hesi taramiezi musubahana watana Chakwa jaka ujua zinu leo Leo ilumiezi wajalo wana Sindami, do wana pia zenongozo mwa zambao Na mafudime njwa zambao Alhamdulillah, Rabbil Alamin Lewe inu wana shatu wenji Ngazwa hundawa, wenji wa hayanvi Wenji wa duhaya, mabadeshina jana Wanda matabibu, doktor mba kanku samrume Ashamna mrume, hai zabari ilu kwezi Bila demu a. Ya suka zain. Ya ni mabada madala shange muharo habeza ngosi. Ya kam suraka umshiba. Ya kam suraka yo khatar. Ya kam suraka yo owade. Ya kam suraka ba dhulumu. Ya kam suraka ba jaw. Alhamdulillah myezimu na wabishibra waze wahatu. Wakastahimili ya nezenu gwezo. Myezimu na wabishibra waze zahatu na nashahatu. Ikawo zuwa hundu wa shibiria. Ya hadani nga rambia kayo yi jihadi. Sibahi shibira iyo yu khair yu baraka. Myezimu na masanya thawabu. Mwenyezi Mungu ajalie wabona Mwenyezi Mungu ajalie walisi rejei au walonu wao Mwenyezi Mungu ajalie uroho inshallah taala ya rabbal alamin kanga rabondo abo mna tsohamba kazo rabo shele rasula bando kari jabwan rabeze no gozu kasi existe au ndusu kutobe kaya bofu zeno gozu kazi cha adabu na mstega iwa chaba kazi no gozu mduga na haki ana meje ma awete okay salanga njoka awanduanu wa alhamdulillah Mwenyezi Mungu yari auni, ya muaunini. Mbratso ni haya uteje, mbratso ni haya. Yo statistiki mbratu ngao ka kwe fulani, gyo zero, Mwenyezi Mungu yarihifadhi, inshallah. Mbarili ya wasabanu, Mwenyezi Mungu yarihifadhi, yuhadani Allahumma amin. Imajini yanu ya puloni waru, fama sahiru wanjahunu, wajawu mziani keka mlolo, hayo mziani keka monoladha, hayo mziani keka mzaya, Hawa ya tonge za mdura nsiwa mnyezi mgu na mhifadhi ni haza rupalamini. Yom kirishiha, hindi hafanya zinongo zinu, ye hafanyiwe masahiri, hapuluwayo, ula mshemnya wa hampuliyayo, hawa ula hawarahe mdru mehampuliyayo, hawa ula wada hapule mdru me, ula hawarahe pule mdru me masahira mandayala, hawa hinda mtu na kodi na lati gubala hae, na trakadana ya hae, na lati gubala hae, hawa wanrenze ruhombi, Wafanya zinongozi la pia, wazifanya, wazina ujua Ngabu wala nduwashaka, watabisha Wadu wazingaremi, watuja uzia, hula hunu hunu Hajundu kasi shua Habitha nunema nama ya nilikibano Adamika mnantibali Ula mnantibali wa haramu wala hajamu vuliza bala Imanamishi ule mingifu
basi hamsiliha basi katunda ningoni katunda zilamvakanza zipuha zo antibali za kiharamu shazi mzingar katujwa handa hula katunda nguju semansi zana na jezi la antibali za kiharamu alafende hundrem rolangu konguje antibali na kia wakati enda ta mbrola hafu basi antibali le bakisha basi ulamra bakasha mide funde basi mide mwenye yusuf mide mwenye le gara basi mimi basi donene premier de conduire de njuba donc quoi mzeji Eni ajabala nganzo yende usukore mambe halabala siuha jundala la bonsi halala ni nae bala jundwa siwa bala ta jundala la bonsi anjumvuvu halabala halala ni nae bala ngwa jundu mro lo songo vuwa mro songo vuha chawa halabala juna jiso kwezi hatanga wakato wano wandwa waka juhonde zao bashinshi hangu kwezi kawafu wala wasili haka wafu wane zao halolo hatwa bojuhaba nende zao yende mdo mishu hangu kwezi subhanallah ngasijiriu wanjia shiba alafemu kini shiha ye mruoi hanjia hau manamishe mwanaona washa madogo viaza wema kapwa hunu wahezezi fuba wadi ngoni yani balambu zirengo alafatu kamzejini ula mwono aibu manamishe la ujisa ay marashi atala mahali hamdungu bala kwezi hamjia ano ena mnarulana wanda mwana shahawa balatarongo na shahawa Shada wako la dhimundu wangaruwa hao. Wangaruhu. Hanukubala hanjia. Hanjia basi. Hakansi. Hamiliki. Hodi karibu wa mzundu. No. Tikiri. Yani hu. Ngarjozi wana. Hamumu. Ngarjozi wana. Umuhimu. Rikadaro nisehe namna hiyo. Yomkini nishia masahiri ya fanyo namna njia. Halafuwa la jini yaru. Mwendefa nisa nguza pia. Hende haka upange adui. Katsu hanta. Bwema nishu jisa. Nishu pia. Antu hanta. Hau na mrube musongwe nge mzade wola mtuanza lolo. Mtuanza lolo yaone mdume sena. Ay, weya mlola kajamuhi wakwezi. Weya mlola besha muhibi yote afira. Yo afira miyahe na mnyezi mungu. Mnyezi mungu jomu hukuma mremeze mbuda hafu lwa weta yafu. Yo hindi. Dampule majina na kansi. Okatole na kansi. Shetole na kansi wala. Bada ya wohani so. Shele mraso fikiri kabanu. Majina nufana masahiri. Yo mkini sabu bayanayi. Udola la wazi. Ngarjozi wa nashallah. Alafu mdola hajifuri zaval. Haunukashi ni shamba tuna mwini. Hajifuri za hamiliki. Bas. Hawala hapula hende hanjia kantibala. Habaki. Hamiliki ala hae. Bada yao. Halibala ngumanili wa. Ngumanili watike umdunge ya tije. Wafijawa utifanya. Habaki hamiliki bala bas. Subhanallah. Haka hangu manzo. Nizu nadhifadha inshallah. لا حول ولا قوه الا بالله ميزمغو حتى غو درجه كاونغي واسليو بالله العظيم مشيبا حتى غو وزاد كاو نوندرو مودا واتماني وافي واتماني وافي هزم روس وزنا واتمانيوا انمنا وليو واتمانيو نتسوبنزا شازلان روسو نتعبو na mashaka hula hunu yego tukofanya neza na ngogizo nzio zenoga ngizo nzio banyawe wala kwa kumuru lazima jisa katuji unda wana jisa mafikira menji ya mji nada jiu Ena rende na uoni sambabi zila nungu kaonga ziparani hao. Harumaze nungu zinu wanama wa silamu. Ile wanda majijue. Lathimu tujuru. Enamna rabalia. Zesujeza hatu. Lathimu wanada majijua. Iba angamide kina. Hau ntile kina. Sehila mjuka makini. Amtukuru mwambiani mrake makini. Mratike mhara. Ikanga umhara ujidhulumu wewe. Yani utike umhara. Ndusu mtu mwambie kaya. Tihujua na zileo. Tihujua. Olo zingwa ni hundu kontabisha. Tihujua asuli ya holewa imu. Shekura na mieze mungu. Ndami haundao. Shekura na mieze mungu. Ujijabu wa rakesh kashu. Wanu kapa nadamu aviyavu. Jokweli. Kapa nadamu aviyavu. Jeli kampaka wa remu mashorondi rangu. Hawa tulala joli rangu. Hawu watu wasili sirangu. Yeah. Ngawu mpaka wale mamadahila rangu. Ngawu mpaka wale maduwa rangu. Wabambazi wa rangu.
Bahidi hani watawala ngabo ngurunga ngabo jangabo kwelewa ngabo. Mungu maze sin kaozoho nesa mungu hamweze rongo zinu haujimdi faze rongo mru kala wawona tabiri zinji hama domdon hama wanawashi walo wazi wae manamishe mungu na wanawashi walo wazi selimu hau msongo wona hama ngwendelwa ni mwana mahahe wakati angala ndo hama ndizo kozo sikitisha hau hauna made mbaba hahe kumwendeleo hau wola mwana mme hatu na made mwana mshuahe hau mzadzahe mwola lunae rukuni hau hauna halala ni mwana rukuni wana wakubildahe ndo kweka unga sitia wu mdu wade subhanallah miezi na tole hifadha muhifadhini nga zitia wu mdu wade zitambu mashaka halafu kese rongo hizo tikado nzima tikado mbili Nesikadondaro, zisasi nge mda nga zendao, nchu handani, nchu avili, kadondaro, kado, izendata, zireda mfumo, mwezi, mwezi, mili. Weza haraka uji, ujitwimu. Halafu hizo wabuhi wanru, wadosibu tufanya masahiri, warenga wanawa, sheja masahiri. Hawabuhi wazade, wadofa masahiri, uvuru wanaume, namna ina mje. Palanga mtu wanika, wanamadizo, kamkarathi marasi. Hini jukangu wanzo mdu, ina mambia kanga mhanzo, mterumbiziwa. Shati ya tuluru mamajini yifanya masahiri ya mlisa yifanya jawaba Gojila tashla ustawa kukushparis Mnyezi wana muhifadhi ni rehifadhi insha Allah wa ta'ala ya Rabbala amin Kamuhisi zeje muhena mnaze okazi jawa muhisi kanda munga tabiha Namjo ganya khiyari mabiri ziye kama mtabiha Gardo ziya kapsitabu Ekeze nungazi ntabisho no omuo na mtuhamba gardo ziya Ekanga nyauhara tizambe nga o na mtuhamba ngasinya na burbili uanza wari continue ngato continue uanza wari seya mwatusi ngasina dakika mengo mitsana na mwecha da kabjanja momnofu shewa tabihao ngo johanzi ya bofu ngar tabihao narzi o uanza wari continue ngo jaba kabofu na tende dejemu ne watie ngato jaba wari continue banjo kanga wanda mwanza ro honkara tila watuanza zijulu abango juka jurambula ngabo hata hapa sainu wala wandoluzu ngoni hao ngamwambia ukaya Zia dingohi utidunge nga wanja uhara mzimo nga watema tuzinga rohao ntila minanyi shanga mna kinu kanga wa wala matuozi matuozi ya niso roha wa zenongo zambao waridungao halafuola wanrolo zingoni wasawa niso rambu wakaba nisara ngarambu lao halafu waniso nja uhara saula matuozi nga waniso wawilwa nga wazi ungo nga waniso nanyansu zendao ana mtuhaba kamu mwondrabu kwa hindi aglabu nga wasanji ya nisora mwao walenu ani wadisobwe hanga mai dile traksi na mna lukure ngele kafu ya ndile mna walio na mtuhamba ba ikamu mwadrabu mwujibu wakamu mwaka bofu izanogo zo kweli ili wadu ngao wasabaka walangu na mla jinglu wanga mwadoko utabiha alafuri waka ulangu mwadrabu mtiki mwadala wanga mshangazeni wadrope wa hea na mtuhamba banga sila ikamaru kontini nga tukoti ikamaru sisi nga dosia Ekanga mwana wako ile basari zenga dosi. Shabuka wako tabi hoti na metelefona mbofu kama tabi. Ya woo, lazimu jitwigu. Na mwono tsa wano, wana mbiya wakana, narakontinye. Sha, wenjigo wahara maskini. Ya wani hali, watuko wenjigo wahara, wenjigo kwa kusugu taba narakontinye. Sha mnyezingu nari... bismillah. Halafu, zenongozi nunguzi wano, eka zenongozi nga zirepeteo, yo dalili, yo nisao, kanga wenda masashi, jini. Kalinji hausudale, kalinji hadito, haulinji ya hamasahiri, odo wenji, halafu, karutahadhali shao, ninyu wanashwa hatu, mdone mwalura na mzima malahomaili mararo, mdentu fanyze nyili mzimu, mdreti, banki zona magwara, ngodhuru ola, Halafu maudu nga juka usha zuhudhuru. Hawa maudu zili kwa mwanaho. Mwanaho mzama mtabiho. Nsuo na jau. Halafu ngojeli waza. Namna waka ufaila mbaba hae zila. Halafu ngojeli waza. Hana rujuru. Balango tsongoli wa shere. Namdethinu kama lezini. Baga stabishawe mafundi. Mafundi wale mewa jumatosuma. Rasmutasi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mafuraya hii samweze supermarche. Jumatosumiliwa. Hunu pia ngonjo dukani. Ngotaha mafura. Ngotaha Warengovu wanawashauri wengine wa watumba kwa sulolo
watongo jisa bofansulo la na mujisa bofansulo la mi bana mina adabu bofansu bofansulo la mamuti somo bofansulo la mamina nyumba bofansulo la mamina jao ne balange na jina sam ya miliki bala kwezi manzao ah ne baketumzi ya kikafa tobi ambi yule problem nyesinda hifadha muhifadhini halafu ya bili ya ujua manamshawo la ujoka na shahawa shinji shimshindi subhanallah harumandu ngoza kichafu yani sida harumandu mme wanijo kanje makawa nge harumandu mme shewo joswali tiwar na shahawa shinji harumamu uharamu hawato swali tiwar wata zilabu mruka uka na jomlo la uka na jomlo la chitanto mtabezeka ya mgigalia mwanamsho au angalia janga le janga le janga kwa sasa zile hawa tumswali tayari mwanamo kwa sasa zile hawa mwanza ngwe ya mwanza ngwe mruma au jawa na mwanamo mshe jawa hawa na shaye wana wanjem mshe atumswali tayari kwa sasa zaki chafu zaki zaki ulani shaye mshe wao walazimu yao ya ni mruma lazimu ya yao ya kema jenaya kasina bezena Shata jone manzali hamrumi haja ngusonza hawa nemzene manzali hamrumi haja ngusonza bezere yani shetani kutomzene hamwezembi shaba hamrumi kasata ngone na ngusomana made dele koshi bas koshi selalo na fuskera ho hotsine la fula fuha mwele shasha ko alfobo katjoli rati katjoli las na wongle na fuskera le koshi hodi ngoni hulali ili nyama ndondondo halafu ho usoli shasha koshi foroha eze halafu Yenli lazan ti lilas balo li foro hal kuli lazan katu jo ran ti katu yani subhanallah nizunna hifadha muhifadha inshallah hafuzan wo yiza shahwa shila piya nizan wo zila katu parani ma mruma ya mala haram shaytani ah nizunna jele majin wan wasiri inshallah wasedem droni wa halafu ya bili halafu mso jibunda samahani zero wo zila baba baba sain ba mtuka ya Sinjema hozamba shangala zimuri zambe. Shamjo kati njema nga mtao soma haru mwe. Ye jumhuru nridunga o. Nga mtao soma upande uo. Kaze nguzisi katlo zamba. Shange uwarura rizambe. Shanga dozi vumba ha kalitete zila. Yani duwe mdu jihunda. Kade mwanamme haode mwanamshe. Wakati yo jihunda mwanamshe. Ngujifanyo hazie ye mwili. Ngujifanyo hazi ya mwile hata zenongo zae zihise ya jibiwe ziba zae zihise. Ayinzia joka ifanya yani. Ayinzia ilo ujuo. Waloni zolo sujuwao. Shati muri detaye ya kajaja. Minga mimaro wa zambeza nguwezo. Yani ngujihundu harumana tobi ya tawa ala wakindani ndani. Kasimrumu ndaye wae nafsa mwiyahe na shetani wa mzaini. Yadofanya nazi wala wala shetani mrumme wahe ngevala nguono. Mrumme shetani ngevala jini nguono. Halafia jibiwa zenongo zae zihise. Subhanallah. Hawe mrumme de nan katuhanza mbula mrumshe. Ne balanga na mrumshe shaka tuhanza la nene nae. Shange tayari ende bavunia. Ya fanya zanongo zahe hae chata zanongo zis. Ila jini e jini amurez. Yani mrumshe jini. Shmi. Wanyo mkini shate na upaka uka na jina kinruushe. Jini mwanamisha pasa jina kinruushe. Ino amba ole CBN yani. Duga hamandizo. Toto shahawa basa rabadu uzaki. Tabia bi. Hau pasa jina kinrume ama mrumme. Jina kutabia ambi ya kilutu ya ki. Duga hamandizo yani. Subhanallah urukun angalia feriyo mrumme usukange rukuni bala sole na majina kinrumme rukuna nganzo manele msiba mziro ibatle kada juafa hao mwanamsha sole na wana washa mandai nganzo manele jau hala fula mwanamsha ka wa mrumme wakati la wowo jau haka uha nyama jau ay subhanallah msiba yani yo jihunda mana taratibu tsawa la wa jitibu mujitibo ho haye cheva la zango zisa bala mufika lo starabu la tu starabu shele Yeni lona fikira nzana hulola mpira yana le shetani bila haramu la haramati uhule bola shetani adam subi yeni lona wona totondo nda ya tongo ngarenga shande hawi ya uwise ya si uhurumi yete na inshallah yana le shetani inshallah bayu yoma asma zero almuhim ya duga yabo wana maslam ikaka jalolo yekabenze kabenza hulola ngusalula kabenze ya adbi waha himbaba ha hinamdatahe kaba kabuma na bana lazimu hadisi bana lazimu lola ani na mi kamba ali bami rangi ya fikir kama jicho hanza yani na argu mazal peo bana namzo samerangu bana kama zo na wakaba wando swa mene bala ngi na wanroha he ba vuni bala na wakaba nuraha bana kama joka bana mene na dati fla ne bala sangu na wahenga zinda hula wakarto vumba wapati na jina mrezo waunga ona
wongo wana mahaba ya lami wao, ya lami ya kishetwani wao. Wao kartuwa vumbu wangari, vumbu wanu kao. Kwa kisa zenu kwa hizo shani wakati wana katirahadisi mwana hangu, wana ujango chukasa wana 20, wana 21. Wanu, waduwa za kama kuku, madadzatu chukolo hadise, hakatorza na seza, shaba sanga wawo huria. Mdase duruma na mshe na mrezi ya pangezi iba, pasuke kama na mshe ngenrezi halolo, wahaya uwade, ukuparani harme, harmeze mbinguo. Halafu zo sababisha mwanamshe, kangu zayo, wanaotuko hufa. Halafu, wadi wa anitiyo la mtoshe la kizungu, sha wadi kangu parani harmeze mrezi. Yani mwanamshe halolo, kezi bazahe, kajaweza rimbaya, kajaweza zovea. Halolo, bahi, yo parana wadi harmeze mbinguo, halafu wadi wafanya hazi na katanza zae, imana ima jaje handicap, hawe mwana jaidoro, hawe mwana yafe. Imana kazu wale manu ide mana ka wanu wabakano wakatu halsi wakatapasela dhimu mana ya huwe ya kane ya paremaizi umwea 18 halafu huwe ya jumawo venta ya lulu ha. Shamdo fikiri sana wana washa kavanu wana mshika wazude maha wala wana wala wawo wata wawo watapile shamsi wadhulumu mwarenzamvu mwati harumakogo so jo wadhulumu maisha ya kawa ndo asome na mbulu asome paske kasu wangena akiri ndo wakatika mjo kawa Canada huwe respecte mdo mmewahe ya yangalo wana jawala kwa waso wa janda joni sekadira so marfanyo hazi wakato fumbu shomu him ye kama nzo ya lola loba ya kwezi nidaho pia lolo julhani hazi lilo ya zimizoro shahula ya njofu koni ya bae hau ya fungevali ziata uke kawonia hatanga wakati mwanamshe kabenza vula mwanamme subhanallah ya vula mwanamme baya Suhanza mwanamme nivule. Hanzola, mime sume hangu, mika tumule vule mwanamme. Ay, wandure, eba nunga mdume wewe. Haunga wawe huntha. Ah, kati huntha, kati shole. Shamaski. Yani huntha, gamjua mafiki, gamjua sule mafunda fiki, kwa jomvumbuli ya niyo. Zanuko zipia. Yowi viwa, na hea ni mwanamme ya jomvumbuli wae. Ah, hau mwanamme yowi viwa na ikambla lole lobaya. Bula dhimu lole, tsonda lole kwezi. Ah, balange na mdumshe jini wavuni bala. Katuna lo lipo. Halafu ya lunga ya walunga wa zo tabuti na zo kwa paraniha. Yow hisi haruma. Somahani. Yow hisi haruma ya wazi. Hama zindu zenda wo. Reka. De. Ula rukao miezi munga halalisha wala uvirwa. Yow hisi hamanga wo zindu zenda wo zidisa wo malani hula. Ikawa zinu zila nga zendawo za mtuongeze ya kane bezunwe ya utamrume. Yani nesu benza hae. Na mangale mshiba mziru wa manduwo. Uperso wana. Halafungo hundro mru wa defa masahiri. Hafanya manamu shee manamu na iwi. Zonga zio garzo. Ikana sinamonga zio zija harume sahi ya mesere ili mahabba. Iwe la dongo vuro wana shafu. Uwa vure hema sahiri. Nwa vuro naume hema sahiri. Bada woka wawasio ya bekavanu. Uso jija akajaji. Hato mvura hamparo. Hawa mfanyile shahiru mpara hajede. Oya tu nanzaba hajivuliza. Jana baka hajivuliza. Halafunga po ukhasarifu. Mungo ni maza nungo hizo. Zohe na ikansa. Halume wazi. Ido mpati zamro na mpasa nungo tazila. Hawa lisi kama ziliza. Hajivuru nganzo ya fanyiru kama tuwende hizo. Subhanallah. Zinupi yanga ziri wa haruma manamshe. Wakati kemru mrume kati yao. Yani shetanungu mzaini bala wakati ula zinungozi. Shika mrume ajazi nungozi katuparani. Akabana ngezi mrume nge bala. Shetana mzaini, ijo mkushaba kapa mruma mso. Hawa mruma mso, shaa. Weyota hawa katika hawa kabati mru bala joko zuma mru ula. Shanda hewa hei nganza gabilo mru la uzimineha mbawa mru. Kuna ushu zuma mru u. Nganzo maji la zuma mru u. Akati ya uhisa hama mkuo. Yani hama mru la itangu, hawa mru la yao. Halafu wakati uongo, hata wakati yonda doktori. Doktora mwaka no fanya na lizi pia kwa sababu promesha kugusa mangi na mikozi yangu na jao subhanallah kama ndizo halafunga wakati tena yau hisi hama zila hadithi ni zila rongo zoko para na mrume na mrumshe ye mwanamshe ngu hisi hama zerongo zanga zendao na huja kwezi zerongo zilanga zendao na huja ni bala kasi na mrume ba hato kansa wala shangu hisi hama ngabombayendo zendao zendao na huja subhanallah ega mfikiru rongo nziru hama ndizo wana mama islamu. Na mfikiri unroga mani izo wana masilafu. Wana shwati juko kwa duhaya, waduhaya. Wajuko kwa sana mabadi, mabadi. Wajuko kwa hayavi, wanavi. Hawa baba hatu, na jomba hatu, na ziku watu, wajuko kwa duhaya, kwa haruma mashaka manda yao. Wanaisha,
e imani e sherumbi ngwa himida mnyezi simu kwa tunga fanyoje wasubiria yego nda hu nda parona ibu keriba ndio bantu ba alhamdulillah wengu jeze ibu za hangu ngu jena mna ndio ngu jena mna alhamdulillah rabbil alamin e bahati de kan ruba ta za zamna mana alhamdulillah sura mana parona ibu ndio nebele jumkin shende hula ende hula jina yende hazende yende alhamdulillah rabbil alamin yahudu akashe tani gumzaini ah shetani katanda kama ibada awi ya dati ndaunde kabale kodi seti wa uleke tutukidjo fanyaza akabale ndazema na mshe hadamu te kodi akaimwa na menge bogosi nge na hili masomo katanda lwe manahe yalolewa hai france ba mizu kwamba anjokabo ngabade zabo ngona bunduki kwa jeni fuma basa hiyo shami suri kawa dzewa kona bunduki jao ikenge jo bira hamwe wo do unu hamwe fase bukwa ndreme jao jonde mayo ani waliwa za kalamu Mwenyezi Mungu kwamba kafanki huma tabala 10 na nisa imatna wa thulatha Shawa in khiftum alla ta'dilu ah ikana ni wahara ah kaka mnafanya wadilifu msifanye maili marara ah, zima basi ah hata kale zima loka kuna ushinda ulifanya tena dufuka tumza suna no ah na sha alafu ugonomda damu ana ajua enda hata ujonga wa ujonga bu ujonga mbuzi bula sana magozi na nyitumbo na ngozi hata zanzia zikatibia zitoa mtao zitoa pia mdu mahatu lele sulele mdu mahatu lele sulele mdu mahatu lele sulele bali bali mkisha kama uza dungwa hiba langena wana wana 20 ne mama nao mutukana wana wara rohwane abo dhulu wana wala mtume ndo stakima ndo kiyama abo ndo jipane na mashtaka Mwenyezi Mungu maudu ba bwana Allah ngo wana wala ngo shitaki bo bomza wala utongeza njaja duniani ah almuhim halafuwa wadze wala wafanyao ile mwana bakishe ile mataka ya lati hundra jina henda katibie mwana mmeo la bahoda hula basi halafuwa mkatibie da hula basi ile jini lalde kwa balali ah li mana mangalie na mangalie hawe mrumenga na tabiambi haunuka unjoko to dawani ne mrum sha sale mwanae da fanyeze mungu za ja fanye mrum sha bala hamkati bia bala bas ah hafule jin de wandu walondo abadili ha wakati ngwa ngwa hamadu andro ume ngwa fanyeze mungu za na kwenda na kunja kwezi ah ah inu hapa sasa Mizungwa inunge uno wandu wenji watu do hi samanga mundu lalode nao ah balala la yeche shangu tsongo samanga mundu bavuni bala mruba mundu mjomba nyango hava na kwesi subhanallah wo hi samanga mjomba bala ya nyango hava la ya mbehao ha wakati ha moshi tadangu sema shitanga shi kasi jusi wao helila ngashi wakati ngembarukuni wangu si hauna manga bomndu ya bomwangu Yani ngono mdrabo mwango njiyo. Ai. Yangu tango ndoda. Kwa bale tawe ba ngojo bala dhamu. Sheka zanga fanya jari su zingara je mbindi. Bale mdrabo hatula kile ngunjo asheze kaba zitola kwezi katsona mdu kwezi. Ai. Ula de mwenye kwezi ai. Ko zamba. Ambla wano lo wara ya ngwa tsamba ngwanzo ja ngwanzo ja ngwanzo ja. Hema jini ya njai ngwa basi ngwa tsongole burei. Ha? Nama simulolo antulo la manzomru jao antomru jao ulazimulolo antsonzomru la manzomru ulona mercedes manzomru antsonzomru jao manzomru kawe na kontra tsonda la manzomru jao na jao na jao mahamini miraru mine mitsan mirandarwa jinhanji ah gulele bure halafa basa wajibu funya ndenda ziba nai wanyezi mwa ulolo uharaya mtuma ba ulolo uharaya mbaba hamba ulolo uharaya ewanza na ba ulolo uharaya humana opia wehe jinhanji Urenga nyumba hawa weche fukula hawa weche muda mahamid sanu fukara ngoto ujilalia wala wajani pela dhimulo la utabote hulala utamakiyaji uroha wende uja. Aa, watonga mdura basho lange mge, walangaeche, angaeche. Yabwe narinje suhe suli narinje kwezi. Suhe magondra narinje kwezi, wanji ya kwezi. Mjezi nara hifadhi, mhifadhi. Yila dhimulo la banasha hatu yode lalala mando la dhimulo la nshabu. Sayilaima, ha, wandu wangu wajo utawa shawa. Halafu yo jihisa manga kumdia lalaba dena hau hajuna mendu langu mwamiyo. Haone mdu kwele, haone mjomba ula hajangu mwamiyo na mene. Hau hatu na mdu mshie jina mdafu mshie jina dhali mwamiyawe na mna inu. Siba. Ah, maname ajwa zemiyo. Maname na mfu, maname na subira uwa de unupia. Sha maname ajwa lalaba haono maname mshie jini. Hajiba lalangu jeja amula biyo. Yebahati, lekaka tafuso mwangu. Sile pwanyi, hajo handa jitohe na mdana kawa. Mwaname yao na mdumishe jini ya jawalini. Nenasi mwanamishe jawa, hajo jitoha zarube na mdana. Hajo duwaza kawa langa mweta jia tsanu. Hajo zikado balko.
olele fuka ngolo balika ya jifurisa hula afamba kala jiu wala fuka firi waa nukala jifuka firi balala mnahara majina mdunga ala fajina jiswa honu ajihunru ha jifurisa hula shamu habi zoku elizo jiri mparashi hadisi ya mru yani kweduwa ngabo mdwani kweduwa halafu mdwani kweduwa nganzo yaone ze tatibuzila ni majini yaone ya hashi hadisi ya nganzo yaone halafu mdo la hamla ka osudu yoi somanga juka bula da isomo sidwa ya ki binadama duwa ya kishiriki haisomo bala ha na hewe ya soma somo bala posto ulibala hakaza ha somo mdu mwazabaya vala la kata yosi mba kurabwe shavala la kata na mba mlango ya kuri mba mbango ya mbao ya kazuhenda mnainu sinaba sa jomba kale vala la kata nga choma kutro plaki ula shaha baina wala ya kata todi wa hevala ha temba guba mongo vala la kata so mgadika wana sile jidhulumu wongi uhahe kaja huku kaja mpare ulo mparao hala la bala la la bala hadi waza kabala para hata sham no pepo nguju no pepo no pepo nguju no pepo nguju no pepo nguju ah ha shomwa ngo ha mongo ubu ha nguju ya bai go bayoji kwa ro para mu wa we vita hu avona we vita mbriaje hala fungo jo ba mongo hanza ko ba shomwa ngo fuego hala fungo gusindiwa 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 bahato no mvuli ba no mvuli mbiyo yani hobo mongola mbiyo da no how is na makade na madizo bahaya ya paro ashawe ya paro yani ya wasa kanonisa kauma na mme nende mizeze ya wuko chona bae ingenye na mdumishe hala nae hato na fukoni hapa sabu mdumishe mda jao sami mizeze na wosho mdumishe mdumishe nge wala ngula lovala hao mdumi haja mwende lovala ha shaha subiria kajofanyoje katina za mdumishe na subira wanatoshona subira wadizato na subira masikini wana subira ndoko zinji wosubiria mbaba ngotungwa na mbaba ikatumle mwana mitiwe na mnako peshonde ya njia purisha mbaba andri mdadi alhamdulia usuhila subira kwa mwana haka jabenza mezi kuna mbeni subira wadizate mezi mbarikini wako inshallah miezi munarive ama inshallah alimuhimu ya ila hanudungu hamba mwere zoso siyo ya jamaat ilkhair yani ahbab rasul allah sallallahu alaihi wasallam halafu abo maskitifu tena mrujo ulala halafu tuna mrujo sura mafia hamangu mo mnamo shijam na upepo o uso halifuka uhango tsaho foro yango tsaho foro ma beto beto arme kazi beza faransa sang zo beto arme gutsarwa ngo foro libirao baba han watulwa yani watulwa nako watulwa jau upando mbili ndaro zikazi wa balazire mwana gutsaho pepo mbuja wala tsu pepo wala mrumme ulo bala kwezi ndumewa ndaya subhanallah la hawla wala quwwata illa billahi la ilaha illa huwa lakum nizna rihfadhum hifadhin wazaza hatu watukufu wa nonasho hatu wa kiislam ni wajomba hatu no wanazijana kwezi na ruwane zengozi inshallah taala rabbana mimi ngamisuri kema kokongo wajombe zedu faza ndugu zenu baona karama zinji kama kokoko sama hasu makoko hatu kwa sama hasu wao wajumwa wale zitasbih miezi mbujujaleze kabuli zinji inshallah taala rabbana mimi halafu izilizifumbua wakati mrumme ya ujua basikitifu mduko jione shileo wanasho hangu wanasho hatu wa kisilamu ikawono manamme nge nandoka mandi izo ningwa inga sina ilera na dakika kumi na daru nga rjoba mjezi mwisha Allah ta'ala sihali yabo nganeda na ubaya ulamwango jeri kontinye wakati lejao nga rjone sa mtike wahara bahata le ilaj le dalao nga rjolo nese zeguwa za uomba iliri hifadhihe neze nguzi wasuya unungo jawa sayo hasobla na uashikongo wandulani ishelea kujone mdu mahe na nrongo inu hajo mnemambe ye hawa mlisisumu hau hamdungu hawa jina mbwe portable ya igula mil euro yani haulua mil euro amtamani yayo halafuwa jone ze nguzi inu hula mahalani ajo hajo hausiwe yeze nguwa dazi kwezi bofundi rambi yezo kwezi dazinu endazi wakati mdu mme yo ujua utweze ngobala pasange na uvuzi wani ile wa mdumshe yani ngo rekango hunu hamweshe fuba rekango dingoni rekango mwesiri rekango bala yani rekango hu na ngwa jina yo jo pasa uvuzi wani ile mzima haumili ai wakati jo pasa ni nzapi yani mdumsha wadau
Nsuelewa, obusanyile unu wangu wanao. Na mimrumishe na hulu wa mnushu wangu. Mnusha wangu jihana nile kuhu zanyile zangu njile za bidwit. Ye njile mkuinu ndwa, musangu nongo. Ah. Ngalia, nebala kasina kufrolele tselila lona mabuzi. Ah. Ah. Shasili, nge, mutu. Ala feda nili, ikamwe na mmengweyelu wakati, ujua mjengali, ngotongo junga na mabuzi ya kendu zade ya nima, hama mabuzi unye, ula mnumishe jii. Sikaro nzima, bajo mkushale shatilahu, lembeza babahanu, wajwao, emaze postijivo za jawo malahoni. So lati walafu asekuwe njamwe juba au njamwe le koti mrava ya mdojo shangaza ah garifumba hula watoze postishi hula watoze magora ya kishe twani ah alafu mkrisha mwanamume alojihisi nibuze lilo hamwe wazi hula hamwe umabajani hamwe siri hamwe lingoni alafu wakati nguyele ujo uona hamwe uso ujo uona hawe mdumshe wakati na yavoshe tuna asekuwa kapatini kwa mandizo Mjezi kuna mhifadhu ini ya hifadhu inshallah ba mshiyao Mshiyele mru mshiyao tujoneza njibuzi hizo Hajuhabi he mru mme hau hamdisi sumu hau Hanambwe portable Hachabala gina mru mshiyao mzungu hau mru mshiyao marabu ha? Hau hachabakabala mru mshiyao kanae hula kanagora alafu zimjia Tindungu za hili leshele Alafu yomkini shihai njia remwe Hula mahalani zingi zena mnaila hau Mjezi kuna hifadhu inshallah Atapakandabu wana mwislamu garjo wone zijao Bada yavo Garjo jaru wone enamna Zono wikao karono zinu Garjo nji ya harma Isabibishao mwanamshe kikazaya Hasibabu wa ashik jini ya amurez Ronese ze alama zuko paraniha Kamungina jini ya amurez Halafu ze alama izo kangizo izoli zungeza wakambu kazaya Bada yavo kalja ronisa Garjo nse lezunguo Garjo nse ze aya Ronese ze zedua maksusu Radhimanda mazisome azijue Insha Allah ta'ala rabu amin Ompango ni sarandisa nga sarumaye jini amurez Ne jini amure Ne namne mafitza fanywao Ompango ni sarandisa nzileo Nga rjomba mnyezi mgurutimizi Nga mjokaya, nga wajomba kaya Wanufundi kutula wa mbukoza masahiri Mbukoza majini, mbukoza jao Yani aglabu ya hangu Katandisa seri, mwanda njitimizi Mwanda seri fulani Atajetimizi wanu Sala renji Nga mfikiru kaya Wanazoni wenji mwabwe fiqihi, wanazoni wenji mwabwe silamchume, wanazoni wenji mwabwe yetafsiri, wanazoni wenji mwabwe wanazoni wenji mwabwe mazunguo, wanazoni wenji mwabwe za halal, za haram, wanazoni wenji mwabwe ze maidha ya utsonga za mandamu ya Mwenyezi Mungu, wanazoni wenji mwabwe fanyao ya aqida, wanazoni wenji mwabwe fanyao pia yao misomo mbalimbali, kao nge utaji wao, kao sosipa ngaru kungao ze nguwe hizo, neba nsuka kajaziliwaza ngazeshele yao nro, ngaru jonji ya insha Allah, waramu ze nguwe zinu sha, Holi weze telefoni nga zijau hawinji, nga zanziwa, yani ze mesaji, ze nrongo nga zijau hawinji, hasibabu ze nrongo hizo, halafuri juru kaya, lathimu rende ho wakati. Yani, njema ya akili, domlirumi ya ho wakati. Yani nga rono kao, wananyasu wenji wa kuthuri hao, masuala nga jau hazinu, zetabu nga jau hazinu, mashtaka nga jau hazinu zinji, ikawo kwa tina mdo wa mambia azu kasi di mafundi, kwa tina mahala ureje kasi di Kur'ani, halafuri na ruatapilio, tushiriki Mwenyezi Mungu, Ili ruwaishinde ruwanisenzia alafuri kiwa mbuja nao ruwakumpanya hata Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Yajuri ni kikabuli, kabuli kama Mwenyezi Mungu ajaniwe insha Allah Wakati wote na ngwajo ustahamilia, kwa ustahamilia tini kabuli saidia tena ngwajo kwa juma ura Mwenyezi Mungu Ngwajo unakaa kweli Mwenyezi Mungu sibuzi na muamini Ngwajo unakaa shetani umdu sihiru na rimtawe Bada ngwajo unakaa vanti karama usengefu na hondina Bisa nika mundu wafunga tunza suna na nabuli Mwenyezi Mungu Bada wasa jakange mwade Bada sojenge mbada kama leda lao katuwa nguja yashiru Dene mdu mewahe yashiru denu wana Bada we maliki la topote ebahi Bada wakana tuka jumaturansi wani usiku Ya tuka jumatukao na taba manizo Alafende mana mipango manda inri kamili shao Shaka jaduwaza ze sira nefiqihi Nezadunga nezihaka mzandola kajaduwaza Wadosu fikano ziduwaza kajaduwaza Shazinde zili yu wakati unu Ngaranzao watiza hatu na nashu hatu na nanyasi na jumba hatu Ikao warema Wasunga mavubao, wasunga magurueti, wala wasunga maendikape, wala wasunga wachavuroho Hasiba wali masahiri hema dhalimu mahasiri Watuanza waone hanjema, lathimu rezambe za mgozinu Haswali zile tolaka nduzo zinji, wamungo watumba haku Watungo haba banubanu na wo mashaka ndia liyo Mwenyezi Mungu na mjaalieni hanyosi pia Mkiharu makheri na baraka inshallah Ngarjomba Mwenyezi Mungu makatia jao, riwanani hakheri Mwenyezi Mungu ajalie haya mrikao mwana wade wunu Mwenyezi Mungu mbonono baada ya wao tujio mshere ziani mtijua ze suratul bakara oda honi hanyu eka utasimjwe na muibulie koda honi doheda insha Allah mdeshi na muisoma wasijeshi na usmanu siku wa dosma hinin swararu eo muisomili ya harma maji daone mrumme na mjujo isoma muibuse wa maji ema jau mdo hunu wa mwela hata Mwenyezi Mungu ajalie insha Allah ta'ala ya rabba amin Mwenyezi Mungu ajalie wa ndu wa lima badianu wa wone Eni ulenzi tabu zinu utabihu hamba habi
na dosoma no jivuzilia no bahao o mahala no sipia na ulubule adhana haku ya doshilia pamoja na mdoshila hamwa ya mashishio ze kutoe mdoshile Qur'ani haku mashioni basi tano kansamu wengwe yani kambule Qur'ani da honi ngetoa maze husuda ho da honi ni majini mastani mai makafira do shaho zingoni na mdote ze kutoe mashishioni jamoshe Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa kanda yangu ngajuna na khair Mwenyezi Mungu ambarikeni na mwaridunga na ni mjukori dunga tena mnambarikeni wa partageo ya jumli bani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baika tumra ajiri 10 ngamundao 10 walai ya shia ya partage ngundo 10 ya ngundo 10 za ajiri zo katsu tsinzaniha katuzia hata karifu ngatudo huja tena katarinjembebo insha Allah Ta'ala usikunjuka uzia dikarinjembebo wa emo wa darasa inu Mwenyezi Mungu jejalia Mwenyezi Mungu wa eme enojoi unisamana nyekanga ramataba madezi hajijua namna lio ya jitapido ho wamole bavu ya liyo ya tefundi ya mdiriki babu husaidia mwananyuho mtuwa matabu banga mjuwao ke mwananyuho atida mashirki mwananyuho atida mwalana mwananyuho atifeha hamu na huzuni shara nzile ungu jujua kange mwade bada yago ya juwe kele dalawo de Qur'an ende dalamando doreje wa Mwenyezi Mungu juu wanashohatu na mdrenzi huunganya zenyile na mdrenzi hukazi magora na mdrenzi huenda wazi kwenziani na mdrenzi huvazi pantalozi msamize ni hata manda madone zi lathumdati zuone na mdrenzi huomji huomwendo mdadosu wadona madi jende yadona madi ngamia yani na mdrenzi huomandi izo ba hizo sina zo para mazetwani hizo zo para mkirathi mdwevazi jipweza hanyu njema na mazati ya jokami unakamili ya sijo msireni, mtulubwe zifuba zahanyu, mtulubwe malingo, yani mdubwa zenyile, wakati kango ruhusa, uba zenyile, yani ukejumo swali na kubwa Mwenyezi Mungu, kujara ntike kuna utahiduna yao, wala kujara ntike kuna lambanu njema, wala kena kauzia kaunda ma restora lambahindu, kena kauzia kekudungana mdume wa watembea, kena kauzia kekampati mahadisi, kena kauzia zupi ya usilamu ujibwane zenongo hizo, sha usilamu uharaza mwenda wazi, uharaza magoza kustishi, na magora, na zila zo haramu. Yani wajuka hao suna hee usiu, wajuka hori uwa na riuwe. Shamina akini kakatimu shabro, abisom honi ya bandre mbe. Shamina mzambu kaya, alhambabiyo, alhamdulillahi, kawati jubro huna bandre mbe. Shamzambu kaya na rente magora yanu, neze postishi, na uteze nyi, na uteze nkoveza kiharamu zila. Na uenjeze mafuu ya kishetwani yala, bamu tume bazilani baza shetwani. Mwenyezi Mungu ambeni kheri, ambeni baraka, Mwenyezi Mungu ambeni unono, ambeni suha njema. Mwenyezi Mungu ajalao na shohatu, walunema jinamanda yanu, Mwenyezi Mungu yato ya pambazi. Wa zilahani wa tsulu la sababu masahiri hao husuda hao majini amure hao majini amurez yani Mwenyezi Mungu atoe insha Allah Ta'ala ya rabbal alamin Mwenyezi Mungu ajalie malaho ya kani wanrome maislamu wanadamu shawati kwa wanrome majini Mwenyezi Mungu ajalie wanawashe wado kama khair na baraka wado shile wanashe jihad cha Mwenyezi Mungu na mtume asifumbua wakejumwa wado kwa tsanga haramu wa umma wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu ajalie ni mke haramani ka njema Mwenyezi Mungu ambeni mahaba Mwenyezi Mungu ambeni furaha Mwenyezi Mungu ambeni ladha Mwenyezi Mungu ambeni manzana Mwenyezi Mungu amjane ze kukuluza hanyu zdo kanjema njema njema watoneze kukula Mwenyezi Mungu awabe wa kukula insha Allah Ta'ala rabbal alamin watuna wangu ashe Mwenyezi Mungu awabe wangu wa khair watuna wangu ume Mwenyezi Mungu awabe wangu ume insha Allah watunema goba Mwenyezi Mungu ajonjumu magoba yao insha Allah Ta'ala rabbal alamin wa ndomba hao dosh dobre milango njia ha amani na usalama wanawashika wasalitu wanishetwani bwizi anzido hibeze haki za hondo amewahao Mwenyezi Mungu baba zemu ile bwizi huyo yake kule naye Mwenyezi Mungu ajalie majini mesilamu wadongo huruma wastahimilie warenzi tabia bwa renzi kwa hizo Mwenyezi Mungu awe imani Mwenyezi Mungu awe washerezie wakejuma ruka wa Mwenyezi Mungu majini mesilamu Mwenyezi Mungu ajalie wake mesilamu asibuzi Mwenyezi Mungu akoneshane ze tabia nziro Mwenyezi Mungu awe imani Mwenyezi Mungu awavukishe ne mabaya he majini makafiri Mwenyezi Mungu awe imani awe tabia njema ni wananyasi mesilamu haswa tunanyasi mesilamu Mwenyezi Mungu yawajalie walonezi tabia zili Mwenyezi Mungu ajalie wazirensi wajokanu kafiri wajokanu shirki wajokanu kama ndizo kasosi njema ikafa nyiloza mama na mshangu jitabia ifanyiza mama na mjitabia kujambaya mwotrojina Mwenyezi Mungu arerumbi Mwenyezi Mungu aritsanganya haramaye mila ya Kiislamu Mwenyezi Mungu yarhemu zumbe zahe zido harame kauni mesilamu tipia Mwenyezi Mungu ajalie mesilamu de zumbe zahe kamili yani sote pia Mwenyezi Mungu azijalie kemo mama kwa wajulunga ele dingu la bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam honji harmaimbe wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu ajalie ya rahimu haina muislam ka yuhanze manya khair haina islam ka yuhanze manya khair Mwenyezi Mungu mzilie na haina mbika yo wanlima nanya tikarma msiba tikarma problem tikarma tabu Mwenyezi Mungu manilie azabaramin haina mbika yuhanze manya haidara jaju ya vumbulando ya kayembo Mwenyezi Mungu mweze daraja mtukuze
anamrikao yu weka benzi mana nyamru ya swansi ni kama sahiri rekaho suda rekanu wambi mieze mungu umtuku zanza barabaramina mieze mungu uhifadhe mafundi, uhifadhe wanazioni, uhifadhe maduati kaongwa wahimi 24 harumere zose suenu hawaalimisha wananyasi mesilamu, haurealimisha suananyao Mwenyezi Mungu na wabemvu, Mwenyezi Mungu apechitihadi, Mwenyezi Mungu awazidishe ilmu, Mwenyezi Mungu awape karama, Mwenyezi Mungu awape mahaba, ya Mwenyezi Mungu awatukuze hanza ya Rabbil Alamin. He dini na Uislamu ni dunia ya hanza ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu aponeshe na fitna la hemali, Mwenyezi Mungu aponeshe na fitna la hao ulemengu, Mwenyezi Mungu aponeshe na fitna la ujulhania, Mwenyezi Mungu aponeshe na fitna la uhanza unduhu, Mwenyezi Mungu aponeshe na fitna la hemali, Mwenyezi Mungu aponeshe na fitna la hao wanduashe, Mwenyezi Mungu aponeshe na fitna la hao wazade, Mwenyezi Mungu aponeshe na fitna la hezina, Mwenyezi Mungu aponeshe na fitna la hao wizi, Mwenyezi Mungu aponeshe na fitna la hero hombi, Mwenyezi Mungu aponeshe na fitna la hizo husuda Mwenyezi Mungu aponesha na hanze dunia hapo, Mwenyezi Mungu aponesha na uyengo wa nanyasi, Mwenyezi Mungu aponesha na uyengo wa nduashe, Mwenyezi Mungu aponesha na uongeze familia, Mwenyezi Mungu aponesha na uyengo wa nazioni, Mwenyezi Mungu ajalie kama mwaka wa hanza mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wa hahe na ndosha hahe ni familia hahe ila yaumiddin na Mwenyezi Mungu ajalie kama mwaka wa hanza wa nazioni hawatukuza hao kama mmoja nao Mwenyezi Mungu aponesha risiki mwa mwaka wa hazi hao fedhe wanadamu na utasiri za wao Mwenyezi Mungu jaribu kama mwanadamu wao siri wanadamu wao siri wanadamu wao siri wa shehe wao siri wa ndugu wao siri za mila wao siri pia Mwenyezi Mungu rebe tabia njema rebe nono Mwenyezi Mungu rebe jihadi na imani na subra na takwa na Mwenyezi Mungu riwane na zungozi insha Allah Taala kwa Rabbil Alamin hata majini wan wasilimu warangari wa dini wa chidamroni Mwenyezi Mungu ajalie watu wake msomwe insha Allah ya nikijitihadi na mvu riwane na Mwenyezi Mungu karne zile fitna zile hazar Rabbil Alamin Iruwa paru jamadi na kislamu kawa haraya Mwenyezi Mungu ya utuwe kawa haraya Waadhi wanizao kawa haraya Watie mdogo Mwenyezi Mungu kunazo shudaya majini wao Mwenyezi Mungu ajali haina mru silamu Mwanamishu ufanzi toda zinu Mwenyezi Mungu ajali azirensi Eka harabu Mwenyezi Mungu mwende se hule nubina damu ya tife ya tike mwade shanende hule Ya jeshi hayeche iyo hata yuskudu mdumisa Shaa hini mdukawa hima ufanya masalama danu Mwenyezi Mungu simbe mvu, simbe kibala Hini mdukawa kanayo hako yafanya kusina uwenza Mwenyezi Mungu mswamehe Ya jana tauba Mwenyezi Mungu kubali tauba yake bawe ndio kubali tauba simanadamu kwamba kahukubaliwa kaja kubaliwa shao ndio kubali Mwenyezi Mungu na kwamba kahuombe hena masihu ruombe hena wakati ngoje swami ngoje swami Mwenyezi Mungu swami ndio kama fema sariano swami hena ndio kama Mwenyezi Mungu na singa sina akili kama mungu wao huubua Mwenyezi Mungu hamba ngoje ubaya shade kele jua li heyahu la wakati li litwao Mwenyezi Mungu kwamba ngoje swami wanadamu ramre jafa ngoje swami Mwenyezi Mungu swami uri swami uri jambe kama yenzi asibuzo wanza rabbi na haina mbeka yura za khair Mwenyezi Mungu mbeka na mbeka wa ikarivenze Mwenyezi Mungu mdengezeni ya yaya duranza ikaka tulanza Mwenyezi Mungu ende kule nasi wanza rabbi ya tifia ya tike mbali Mwenyezi Mungu tukuza wa soma wa risoma Mwenyezi Mungu tukuza wa risaidia wa sulibano Mwenyezi Mungu tukuza haina mbeka yura za ndugu za khair utukuza mbeka wa ngwarunishiha wa mipajil utukuze haina mkikao yu hanza saidie mikonsama deinu Mwenyezi Mungu atukuze wajele khair hanza rabbalamina utukuze malawe kao rokansi aghlabu ya hatu hau ya virli ya aghlabu ya hatu hau tuwa darasa mande zinu hau na haina malikao mkonsi unu ukansi na malikao vumbulandu na wanukao wa asise na wanukao wa wanza wa upanga ata usulibanu Mwenyezi Mungu abarike mbariki na usipia ata panga dabu na mlali haundro na mwenyesha khair na mwenyesha baraka amana usalama insha Allah ikata marungu kawa tikuosanga mtausomaha wanama masilamu kata marungu zintabishana mtausomaha ikata marungu kawa kazi samba nai zuza hangu tikuza hangu na shetwani ikata marungu kawa zilinga na nzia za mando ili tawfika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na tiduwa zile kalima kula madaima bismillah mashallah dalalu la khusuda dalalu la tiso bismillah mashallah bismillah mashallah bismillah mashallah la hawla la quwata illa billah wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh